Hapo kila mtu atulize roho. Na mjue tuko mbele zake Mwenyezi Mungu. Nikajua. Na baiki ndio kinaagoka. Na baiki ndio kegoka. Ngaiembe. Kiongo. Sana. Kwanza mimi, that is what I'll do. Nimeweka hivyo. I will call every governor aspirant. Ninapotea. Wa Machakos for a meeting. Nondo keke aende hapo. Niona baambe wa kwambie kete kala. Makao wa Vinya and whoever else anataka kuwa governor, kwanza tuongee kama chama. Sina namna hiyo. Because lazima tujue vita viko mbali, ni kali sana hivi vita. Na vita ki watu nyumbani wanapigana. Eh, nilikuwa nikisema ngoja mimi nisonge mbele, but I'm going to call wa Vinya, Makao na Speaker Mwangangi. Nikali andamia tatu makuli endwa nima kuenda Kalonzo atuke president wa Kenya. Meta hivyo kwa mwenye ni chao. Mwendo nazi onde. Onde kila mtu. Na this time we love the party. And I want to congratulate wale wamepatiwa viti. Mheshimiwa Makao amesema is actually party secretary for legal affairs. I mean for parliamentary affairs. Congratulations. Yeah. He's also a very senior ranking member wa chama cha Wiper. Because he's not doing a first term. See you. Lakini, a leader is the one, if you want to lead, be the servant of everybody else. Am I wondering? If you want to lead, we want to miss your wenzako. Lakini, usiwe mtu wa kusukuma wenzako. Therefore, we know how difficult it is. Ndio mubitha. Inato tuwezi kebe lakia kentui gubernatorio nundua competition. Ila tuwa hindi yetu ya Musila Party Chairman, masi indanena sitting governor Malombe, wa Wiper, kia kwata ni ukebela cha. Mumbethu kesi? Meandua mazakwe mulika na nominations, siya wabinya na kiala. Mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka kiti kaenda, odho mtuwa akushinda ni ukweli. Sini kweli? Lakini wewe ni wamechokeshana kabisa, wamefanya everybody tired. Kalonzo president, Baiki ndo end of those three matatona otweka. I'll give you an example. Speaker Mwangangi is such a qualified lawyer. Wananiu otweka speaker kibe laki imu tuli ukutia kia National Assembly. Kiyo kwasa? Mwombe the case? But you want to talk? And I'm being very sincere here. Everybody must accept the authority of the party. What we will not accept as a party ni aibu hata kwa kanisa. Ema hivyo ndo nazia? Mbele ya Mungu lazima tunyenyekee zote. So that is a point of order. Hiyo likuwa tu point of order. Just drawn a point of order and appreciate what you guys have done. Tike ndo kesio kwete ya nimaitu aibu kanatiyo. So Mheshimiwa Makao, you shall not impeach PS for water. Because this man is doing a great job. And I want you to know that. If you impeach him, it will be against a party policy. Now, when the secretary of parliamentary affairs, the other way, no, he's within his this is, and now we put back to order. So he will not impeach anybody. No. All of you should follow the example of Mheshimiwa Kamene. You know what humility means? I've watched Mheshimiwa Kamene. He want a humble leader and should care. Let us avoid this business ya vita. So honestly, mimi naongea tu, kama nimekukosea, unisamehe. Lakini it is not right because PS Irungu has worked very closely. Even now, Thwake Dam is at 60%, 70% completion. Na hiyo ni kazi ya huyu bwana. Na tunamsukuma hiyo kivuki uki Thwake. Kwanza we should now be thinking of phase 2. Mfereji kuleta Konza City. This is what we should be doing now. So let's encourage him, Makao. Encourage. Kwanza mkitoka hapa badala impeachment, mununulie lunch, umuambia sante sana. Sinemeyo. And even Yatta Dam. Money was already available from African Development Bank. Na watu wale wana Mathil Mavoloni something, wakaenda wakapelekana kotini, that matter has denied our people water. PS, again, work with everybody. Makao, Wabinya,
Kasimbi because she has got a countywide mandate. When you prepare us tukija kuchukua serikali, tuwe kabisa maji inaanza. Tukwenda kwambe because 5 years is very short. Tukichukua mamlaka kwa miaka mitano, we want to find these programs running. Yeah, there's no time to waste. Therefore, I put everybody on order. My brother Jimmy Wanjigi, uongee kidogo, na mimi pia, niongee nimalizie. That was just a point of order. Tumkaribishe Jimmy. Thank you.